Idara ya usalama nchini Marekani imeanzisha uchunguzi wa kina kufuatia taarifa za milio ya risasi iliyosikika karibu na ikulu ya White House mapema siku ya Jumapili asubuhi, tukio linalozua taharuki na kuongeza ulinzi katika eneo hilo nyeti la kisiasa na kiserikali. Hii ni TriGen Media. Mimi ni Jennifer Mudete. Taarifa rasmi za kiintelijensia ni kwamba maafisa wa usalama wa ikulu ya White House walijibu kwa haraka tukio hilo la milio ya risasi lililotokea majira ya saa 6 usiku kwa saa za Marekani. Hata hivyo, pia msako mkali ulianzishwa katika maeneo ya karibu na makazi ya rais. Tukio hilo liliripotiwa kutokea karibu na viunga vya Lafayette, bustani maarufu iliyoko eneo la kaskazini mwa ikulu ya Marekani na ambalo mara nyingi hutumiwa kwa mikusanyiko ya umma na shughuli za kisiasa. Maafisa wa usalama wameongeza kiwango cha tahadhari mara moja, huku wakifunga kwa muda matumizi ya baadhi ya barabara na kufanya upekuzi wa kina katika eneo lote linalozunguka ikulu, hatua inayochukuliwa mara kwa mara pale mazingira ya usalama yanapokuwa na viashiria vya vitisho. Kwa mujibu wa vyanzo vya usalama, hadi sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa na hakuna majeruhi walioripotiwa, hali inayotoa afueni kwa umma, lakini pia kuongeza maswali kuhusu chanzo halisi cha milio hiyo. Aidha, maafisa wanaripoti kuwa wanafuatilia gari linalodhaniwa kuhusika na tukio hilo pamoja na mtu au watu wanaweza kuwa walihusika, ingawa hawajatoa maelezo zaidi kuhusu utambulisho wao. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya kimataifa zinaeleza kuwa uchunguzi huo bado unaendelea, huku mamlaka zikishirikiana na mashirika mengine ya usalama ili kubaini kinachotokea. Wakati tukio hilo likiendelea kuchunguzwa, shughuli ndani ya White House zimeendelea kama kawaida, ingawa hatua za ziada za kiusalama zimewekwa kuhakikisha usalama wa rais na wafanyakazi wake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Rais Donald Trump alikuwa mjini Washington DC wakati wa tukio hilo, akitumia siku ya mwishoni mwa juma kufanya kazi ndani ya ikulu. Mkurugenzi wa mawasiliano wa ikulu Stephen Cheng alithibitisha kupitia mtandao wa X kwamba rais alikuwa akiendelea na majukumu yake ya kawaida licha ya tukio hilo. Kwa upande wake, msemaji wa polisi wa jiji la Washington, Anton Guglielmi, alisema kuwa baadhi ya barabara zilizofungwa wakati wa uchunguzi zimefunguliwa tena baada ya hali kudhibitiwa. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema kuwa hata matukio yasiyo na majeruhi kama haya huchukuliwa kwa uzito mkubwa kutokana na unyeti wa eneo la ikulu ambalo ni kitovu cha uongozi wa Marekani. Aidha, tukio hili linaongeza mjadala mpana kuhusu usalama katika maeneo ya serikali, hasa katika nyakati za mikusanyiko ya umma au sikukuu kama Pasaka ambapo watu wengi hukusanyika mjini. Maafisa wa usalama wamewahimiza wananchi kubaki watulivu na kutoa taarifa yoyote muhimu itakayoweza kusaidia uchunguzi, wakisisitiza kuwa ushirikiano wa umma ni muhimu katika kudumisha usalama. Hadi sasa mamlaka hazijatoa taarifa kamili kuhusu chanzo cha milio hiyo, lakini zimeahidi kuendelea kutoa taarifa kadri uchunguzi unavyoendelea, huku dunia ikiendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo ya tukio hilo nyeti. Hii ni TriGen Media.